Nimesema nimesikitika sana leo kwa sababu sherehe hii tulikuwa tumepanga iwe sherehe ya Wamijikenda kujivunia, lakini nasikia kusikitika na yale yote ambayo yamefanyika hapo, fujo ambayo haikuwa na sababu, mvutano ambao haukuwa na sababu. Mimi nilitangaza juzi kwamba kaunti ya Kilifi itasimamia sherehe ya leo, na sijui mvutano ulikuwa wa nini, ubabe ni wa nini. Mpaka nasikia chakula pia kimemwagwa, wamekula hapo wakamwaga wakati ya mchanga. Hii ni ujinga, ni siasa ya upombavu, na nataka kuilani leo nikisimama hapo. Nakubaliana? Kama mtu ni mwanaume ama ni mwanamke, tuombe uhai. 2027 tarudi kwa wananchi, tuombe kura. Ukweli ama urongo? Uwe na cheo gani kwa serikali ya kitaifa, uwe ni DO, uwe ni DC, uwe ni county commissioner, ukicheza na mimi nitalimana na wewe. Tunakubaliana? Tunakubaliana ama tukubaliani? Hakuna mtu yoyote ambaye ameandikwa kazi, awe wa kaunti ya Kilifi, awe wa serikali ya kitaifa, atakuja anitishe mimi Mungaro hapa. Kwa hivyo wewe kama unafanyia kazi wanasiasa fulani, wewe koma ama nitapambana na wewe, utajua unijui vizuri. Mimi matajiri wangu ni hawa watu wa Kilifi hawa. Tajiri wangu si DC, tajiri wangu si DO, tajiri wangu si county commissioner, tajiri wangu si rais wa Kenya, tajiri wangu ni watu wa Kilifi. Kama Mijikenda sahihi, ni lazima tuweke difference zetu mbali kando. Kama mtu anataka siasa, tuko mwaka wa 2024. Jamani, siasa ni mwaka wa 2027. Hata hatuna uhakika kama tutakuwa tuko hai ama tutakuwa tumekufa. Sahihi, lazima tuzungumze kwa sauti moja. Na serikali ni kubwa. Serikali ni kubwa na inaweza kubeba kila mtu. Kwa nini sisi tusikae pamoja na tukazungumza? Hatubanduki ndani ya Kilifi, tutafanya kazi pamoja. Siasa iko 2027. Wakilifi viongozi wa bunge la kitaifa, bunge la assembly hili la Kilifi, tutafanya kazi pamoja mpaka 2027. Kale wafutwa kazi mwenye kamuze yare kufuta kazi akundike, usiuzea watu wa Kilifi. Twampenda dada yetu Ela alipokuwa waziri wa jinsia na utamaduni, wakati ameshikilia ule nadhifa, tulijaribu aweze kutushika mkono mwaka wa 2022, hakutushika mkono. Mwaka 2023 hakutushika mkono. Hivi hayuko katika hiyo wizara ndio yataka kusimamia mambo ya utamaduni? Ni nani? Aya, jambo la pili tena la kusikitisha zaidi. Nyinyi ambao mmekuwa hapa, mumeona ya kwamba kaunti imeweza kununua ile speaker na ile mashini ya kufanya PR, si ndio? Imebundwa ikubundwa. Akaulize Ruto asituambie sisi bana. Hello. Kwa hiyo mimi nataka viongozi wetu tuungane. Kama mmeona Governor Abdul Samad ametoka Mombasa kuja kuungana na sisi, lakini mtu wa Kilifi badala aungane na watu wa hapa, yeye analeta mgawanyiko na kuharibu sherehe. Ni mtu ye. Mimi nataka niwaambie wananchi wa Kilifi kwamba umoja wetu ndio utatusongesha sisi mbele. Sawa sawa. Na lazima tuwe na figurehead, mtu ambaye sisi sote tunaweza kuwa yeye ni kiongozi. Na sisi hapa Kilifi, kama wana Kilifi walivyochagua, kiongozi wetu ni Gideon Maitha Mungaro. Asikize wazee wa kaya, akae na wazee, akae na viongozi, ili tuhakikishe kwamba tumesonga mbele. Adui ya mpwani ni mpwani mwenzake. Na atakayeweza kumuinua mpwani ni mpwani mwenzake. Sura yetu sisi, taswira yetu, tunajulikana ya kwa sisi ni watu ambao twapenda amani, na umoja wetu ndio nguvu yetu. Na utale pore pore umalizie sherehe.